tuikaribie nyumba, tuikaribie nyumba yako na tuweze kukusifu na kukuinua wewe kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa sababu ya neno lako, asante kwa sababu ya watumishi wako, asante kwa kuwa pamoja nasi. Tunanyenyekea tukiwa mbele zako. Bariki kila mama aliye hapa, bariki kila mzee aliye hapa, bariki kijana hata na watoto wetu wale wameenda kwa darasa zao. Bwana tunaomba ya kwamba ukubariki wote. Tuanyenyekea tukijiweka mikononi mwako, tukiomba ya kwamba hata siku ya leo zungumza nasi, nena nasi, nena na mioyo yetu, tuweke nguvu na utupe ujasiri hata wa kuendelea, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana mwombezi tumeomba. Amen, amen. Karibuni, let's get seated to the eye once again because we have come back. I request him that Tali can be given the pulpit, and then we do what we usually do. It is here. Drink our ashes if we are able. Now we get another microphone also. We want to thank God because of this day. Na tunashukuru Mungu. Simusalimiana hivi, wangalia mtu aliye karibu na wewe kumsalimia hivi. Na yule aliye karibu na wewe unaweza kumu. Tusalimiane hivyo na tuambiane karibu katika nyumba ya Bwana. Wale wamekuwa wakitufuata katika mitandao, if you have been following us in online, on Sunday we were talking about after resurrection. If you have been following us on Sunday, we were talking about after resurrection. Kama umekuwa ukifuata ibada zetu kwenye mitandao, siku ya Jumapili tulikuwa tukiongea kuhusu baada ya ufufuo. And what I was trying to emphasize on Sunday, na nilichokuwa nikitilia mkazo siku ya Jumapili, is what happened after this election, ni kile ambacho hufanyika baada ya ufufuo. And the reason why we talk about this election, it is because Jesus had died and rose from the dead. Na sababu yetu kuzungumza kuhusu ufufuo ni kwa sababu Yesu alikufa na akafufuka kutoka kwa wafu. And his death was very traumatizing. Na kifo chake kilikuwa ni kifo chenye uchungu. It traumatized his disciples. Kiliumiza wanafunzi wake. It traumatized his family. Kiliumiza jamii yake. It traumatized the people who are following Jesus. Na kikawaumiza watu waliomfuata Yesu. And when they saw him suffer on the cross, na wakati walipomwangalia akitazama akiteseka kwenye msalaba, it was shocking. Ilikuwa ni ya kuhofisha. And it could have resulted to people giving up. Na ingepelekea kwa watu kukata tamaa. Even losing hope. Hata kupoteza tumaini. On their faith, on God, and on the following our Lord Jesus Christ. Kwa imani yao kwa Mungu na pia kwa kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. And therefore, as we read in the book of Acts, na hivyo basi kama tulivyosoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, and the Bible says Jesus Christ appeared to his disciples. Biblia inasema ya kwamba Yesu akawatokea wanafunzi wake. If you go to Acts chapter 1, ukiangalia Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza, from first number 3, kuanzia aya yake ya 3, the Bible says after his suffering, Biblia inasema ni Matendo ya Mitume sura ya Acts chapter 1 verse number 1. Sura ya kwanza aya yake ya 3. The Bible says after his suffering he presented himself to them and gave many convincing
convincing proofs that he was alive. Kwamba wale aliyowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake alipo yuhai. And he appeared to them over a period of 40 days and spoke about the kingdom of God. Akiwatokea kwa muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. The Bible says it is after this he was appearing to them after this election. Biblia inasema kwamba alijidhihirisha kwao baada ya ufufuo. And he presented to them. Na akajiwasilisha kwao. Now to the disciples. Kwa wanafunzi. Who were traumatized. Ambao walikuwa wameumizwa. And he proved to them. Na akawadhihirishia. That he was alive. Na kwamba yeye alikuwa yuhai. Says he appeared to them for a period of 40 days. Biblia inasema ya kwamba akiwatokea kwa muda wa siku 40. And he spoke about the kingdom of God. Na kuongea kuhusu mambo ya ufalme wa Mungu. We commemorated the death and the resurrection of Jesus Christ this month. Tuliadhimisha kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwezi huu. And we are still the 40 days after his resurrection. Na bado tungali katika siku hizo 40 za baada ya kufufuka kwake. And we know when Jesus presented himself to his disciples for 40 days. Wakati tunakwamba wakati Yesu aliwatokea wanafunzi wake kwa muda wa siku 40. He ascended. Alipaa. But before he ascended he told them to wait. Lakini kabla ya kupaa aliwauliza wangoje. And this is where you will see in verse number 4. Na hii utaiona katika aya yake ya 4. He says on one occasion while he was eating with them. Nasema hata siku moja alipokuwa amekutana nao. He gave them this command. Aliwaagiza. And told them do not leave Jerusalem. Kwamba wasitoke Yerusalemu. But wait for the gift my father promised. Bali waingoje ahadi ya Baba. Which you have heard me talk about. Ambayo mlisikia habari zake kwangu. So he then waited and then he appeared to them for 40 days. Hivi basi akawatokea kwa siku 40. Then he ascended. Kisha akapaa. They waited for 10 days. Wakangoja kwa siku 10. Then in Acts chapter 2 they received the Holy Spirit. Na kisha katika Matendo ya Mitume 2 wakapokea Roho Mtakatifu. And that day they received the Holy Spirit, the Bible says, it says it is was on the day of Pentecost. Na siku hiyo walipopokea Roho Mtakatifu Biblia inasema ilikuwa siku ya Pentecost. So we are just about to get to Pentecost. Kwa hivyo basi tunatazamia kuingia katika siku ya Pentecost. Jesus is not dead. Yesu hajafa. He is alive. Yesu yuhai. So he convinced them that he is alive. Hivi basi akawadhihirishia ya kwamba yuhai. And when he ascended, na alipopaa, he told them he will come back. Akamwambia kwamba angerudi. Just the way they have seen him go. Kama walivyomshuhudia akipaa. And he gave them hope. Na akawapa tumaini. One thing that happens when people go through under trauma, though they go through trauma. Kitu kimoja ambacho hufanyika baada ya watu kupitia kwenye mateso ama majaribu is that they lose hope. Ni kwamba wao hukata tumaini. And on Sunday I took some time. Na siku ya Jumapili nikachukua nafasi to tell you what people go through after they have experienced some a trauma of a kind. Kuambia yale mambo ambayo watu hupitia baada ya kupitia katika hali ya dhiki. And this trauma it happens to all of us. Na dhiki hii hutufanyikia sisi wote. It happens to all of us when we lose our loved ones. Hutufanyikia sisi wote tunapopoteza wapendwa wetu. It can happen to us if we lose a limb. Yaweza kutufanyikia tunapopoteza if you lose a part of the body. Tunapopoteza kiungo. And it can happen to us even if you lose a job. Na inaweza kukufanyikia hata ukipoteza kazi ya ajira. If something shocking that comes into your life. Kitu chenye dhiki
kikuu ambacho huja maishani mwako. You go through trauma. Unapitia hali ya mateso. And the disciples of Jesus went through the same. Na wanafunzi wa Yesu wakapitia haya. Because they were so close to Jesus. Kwa sababu walikuwa ni wakaribu sana na Yesu. Then Jesus is killed. Na Yesu akauawa. And they see him suffer on the cross. Na wakashuhudia akiteseka msalabani. They hear people talking ill of him. Wakawasikia watu wakinena mabaya kumhusu. And then he leaves the ball of a sudden. Alafu anawaondokea kwa mara moja. And they were left with a void. Na wakaachwa wakiwa na utupu. And therefore they had trauma. Na hivyo basi walikuwa na dhiki. You and this you can feel it from these disciples who are going to Emmaus. Na waweza kuiona haya kwa wanafunzi hawa waliokuwa wakielekea Emmaus. The way they were talking. Na vile walivyokuwa wakisemezana. They were disappointed. Walikuwa wamekata tamaa. You can see it in the words of Peter. Waweza kuiona kwa maneno ya Petro. When Peter told his disciples, "I've gone back fishing." Wakati alive. Na kuwadhihirishia kwamba yungani hai. Because they went through trauma. Kwa sababu walipitia hali ya dhiki. And I said when you go through trauma. Na nikasema unapopitia hali ya dhiki. Psychologists they have about 7 steps. Wanasaikolojia wana hatua kama 7 za dhiki. And may not be able to go through them again. Na waza kosa kuzipitia zote. But they say first of all you receive a shock. Lakini kwanza kabisa wanasema kwamba unapata ule mshtuko. And the second thing, when you go through, you start denying, you don't believe it has happened. Na baada ya huo mshtuko unaingia katika hali ya kukana, ama kukataa kuamini. The third thing, you bargain with yourself and God. Jambo la tatu, unaanza kung'ang'ania hali ile kati yako na Mungu. Why has it? Why did it happen? Waweza kubatilisha hali hii. And when it nothing you see it like nothing is happening. Unapoona kana kwamba hakuna kinachofanyika. Then the fifth thing that happens, kinachofanyika baada, is that you are struck by depression. Unaingia katika hali ya uzito wa nini. And this depression can drive you, it can make you sick. Na uzito huu wa nia waweza kufanya hata ukawa mgonjwa. And we see people becoming very sick. Na tumewashuhudia watu wakiwa wagonjwa sana. They lose appetite. Wanapoteza hamu ya chakula. Then we withdraw. Wanaondoka kwenye watu. They become sick. Wanakuwa wagonjwa. Some become even confused. Wengine wanapata hata kutatanishwa kwenye mawazo. But for you to be healed. Lakini ili uweze kupona. You have to accept the situation. Ni lazima ukubali. Unapopoteza mpendwa wako, the only way you can be healed, njia ya kwanza ambayo ni ya pekee ya kuanza kupona, is by accepting that it has happened. Ni kukubali ya kwamba imefanyika. And there is no way you can reverse it. Na hakuna njia ambayo waweza kubadilisha. And now you agree or you choose to live. Na hapo uchague kuendelea kuishi. Instead of dying, badala ya kufa. I don't know whether I mentioned all the steps. Sijui kama nimetaja hatua zote hizo. But for your own research, let me mention them again. Lakini kwa sababu utafiti wako, wacha nizipitie tena. The first step, you receive a shock. Ya kwanza unapata mshtuko. Then the second thing you deny. Ya pili unakataa. The third thing you become angry. Ya tatu unakasirika, unapata hamaki. With God and with everybody. Unakasirikia Mungu na hata watu. Sometimes even you become angry with yourself. Hata wakati mwingine waweza kujikasirikia mwenyewe. Even you blame yourself because there is something that you thought you would have done, you didn't do. Hata wakati mwingine unajilaumu mwenyewe kwa sababu wafikiri kwamba kuna kitu ambacho umepaswa kufanya ambacho hukufanya.
calling you back in. Jambo la nne unaanza sasa hali ya kujibizana ama kujiulizana. With God and with circumstances. Na Mungu na hali ile. Then you can be struck with depression. Alafu sasa waweza kuingia kwenye usitu mania. Then for you to be healed. Na sasa ili uweze kupona. It is you have to accept the situation. Unakubali hali. And the seventh step we say you advance. Na hatua ya saba tunasema unasonga mbele. You accept and advance. Unakubali kisha unaendelea. And we have gone through this struggle. Na tumepitia katika hali hii. There are some of you, some of us who have had this struggle. Wengine wetu wamepitia katika hali hii ya dhiki. Probably you had a loved one and he died of COVID. Labda ulikuwa na mpendwa wako na akaaga dunia kwa sababu ya ugonjwa huu. We have had close members of the family or members of the church. Watu wengine ambao ni wa ndani wetu, wa karibu wetu kwa jamii hata kwa kanisa. We have to accept and advance. Lazima tukubali na tuendelee. So we need to be reinstated. Kwa hivyo inabidi turejeshwe. So what Jesus did, so kile ambacho Yesu alifanya, he came in, when you look at John chapter 21, ukiangalia katika Yohana sura ya 21, Jesus was reinstating his disciples. Yesu alikuwa akiwarejesha wanafunzi wake. He reinstated them, akiwarejesha katika hali yao. He did not condemn them. Yeye hakuwahukumu. Because of their weakness. Kwa sababu ya unyonge wao. He was betrayed by Judas. Yeye akasalitiwa na Yuda. And Judas was one in their company. Na Yuda alikuwa ni mmoja wa wandani wake. He was denied by Peter. Of the apostles. Petero alikuwa ni mkuu kati ya wanafunzi. He was deserted by his disciples. Akaachwa na wanafunzi wake. And they had promised not to desert him. Walikuwa wamemwahidi kwamba katu hawangemwacha. He was rejected by his own people. Akakanwa na watu wa jamaa yake. The Israelites. Wana wa Israeli. As the Bible says, he came to his own people. Na Biblia inasema kwamba alikuja kwa wale walio wake. But they received him not. Lakini okay. So he did not come to accuse them. Kwa hivyo basi hakurejea ili kuwakemea na kuwahukumu. Of their rejection. Kwa sababu ya vile walivyomkataa. But the Bible says, Biblia inasema, when he appeared to them, kwamba alipojidhihirisha kwao, he continued to talk about the kingdom of God. Kuongea kuhusu ufalme wa Mungu. And we want to continue and say that he is alive. Nataka kuendelea na kusema ya kwamba yuko. Therefore we have hope. Kwa nini tunatumaini? And we need to embrace hope. Na inatubidi tukubatie tumaini. And we continue with life. Na tuendelee na maisha. And we see his love. Na tuone upendo wake. He displayed love. Akaonyesha upendo. When he fed them. He fed them. At the bank of the sea. Alipoomba chakula, he displayed love. Akaonyesha upendo. So Jesus is love. Kwa hiyo Yesu ni mwenye upendo. And he still cares for us. Bado anatujali. I don't know what you are going through. Sijui unayoyapitia. Even after this COVID period. Hata baada ya msimu huu wa COVID. I know some people lose business. Najua watu wengine biashara zao. You may have lost your loved one. Huenda umepoteza mpendwa. You might be disappointed with life. Wenda umekata tamaa katika maisha. But encourage yourself. Lakini jitie moyo. He is alive. Yeye yu hai. There is hope. Kuna tumaini. Can you look at someone and tell them there is hope? Kutazama mtu mwambie kuna tumaini. Angalia mtu mwambie kuna tumaini. There is hope. Kuna tumaini. There is hope. I know you have been praying. Najua umekuwa ukiomba. Just like I have been praying. Kama mimi nami nilivyokuwa nikiomba. That we come back to the church. Kwamba turejee kwenye kanisa. It was not easy. Haikuwa rahisi. Even for us to come and we preach to ourselves. Yeah. Hata kwetu kuja na kujihubiria wenyewe hapa. We do not know what you are going through. Hatujui yale ambayo mlikuwa mwapitia. We do not know where you are. Hatukuwa tukijua uko wapi. And we do not know what is happening with your life. Hatukujua nini kilichokuwa kikitendeka kwenye maisha yenu. But personally I've been praying for you. Lakini mimi binafsi nimekuwa nikiwaombea. I've been asking God. Na nimekuwa nikimuuliza Mungu.
reinstate us in the church. Aturejeshe katika kanisa. I am actually sincere, I want to say. Kutoka nini na moyo wangu ningependa kusema. I did not see the reason why we should sit at home. Sikuona sababu yetu kukaa pale nyumbani. Every Sunday. Kila Jumapili. Because we could meet in the market. Kwa sababu tungekutana kwenye soko. We could meet in the supermarket. Tungekutana kwenye masoko na maduka. And to make the matters worse. Na kufanya mambo haya. When our loved one died. Wakati mmoja wetu au mpendwa wetu angekufa. Circumstances could force us to come together. Hali ingetulazimisha kuja pamoja. And therefore even if we could not meet. Na hivyo basi hata kama hatungekutana. We were forced by circumstances. Kuna hali ambazo zilitulazimisha. To meet. Tukutane. And that's why I was telling God. Na hivyo ndio sababu nilikuwa nikimwambia Mungu. God, I refuse. Mungu nimekataa. That we will be meeting in the funeral. Ya kwamba tutakutana tu kwenye mazishi. And we shall be meeting in maombolezi. Ya kwamba tutakutana tu kwenye maombolezi. In the name of Jesus, praise the Lord. Because if we don't come to church, circumstances will force us to meet. Are you getting what I'm saying? How many are listening to me? I know there are people who still feel they cannot come to the church. Lakini kuna yale mambo yanayopelekea that will make people meet. Watu kukutana. May God give us. Na Mungu atupe the desire and shauku to meet and worship the Lord. Kukutana na kumwabudu Bwana. Because if we do not have the desire. Kwa sababu kama hatutapata shauku hii. And the hunger. Na ile njaa. The thirst. Na kile kiu of meeting and worshiping and calling upon the Lord. Na kukutana na kuabudu na kulitia jina la Bwana. Circumstances hai will force us zitatulazimisha to meet you, kukutana nawe, or will force us to meet hata zitatulazimisha kukutana. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Jambo hili limeniwaza huduyu ndio ishiriti na niliamka usiku na nikaanza kufikiri. Na ndio kile watu kuona daraja kuheshimia. Watu hawataki kuja kanisa. Ando matenda mwa kanisa hili. Lakini wanaenda kwa biashara. Ndio ni maradhi ya biashara inisha. Na tunaenda kazini mwetu. Na tukaji mawili ni maitu. Na huko kwa biashara si tunakutana na watu. Kule kwa biashara ile maitu ni turasha manyana. Si kazini tunakutana na watu. Wewe ile turasha manyana ndio. Na zaidi ya hayo na mafikiria mwongoni. Watu wengi wakifa, adoituhi ya metu. Tunaenda kwa siku. Ni turani kumanika. Na tunakuwa wengi. Na tuwako utu lengi. Na kanisani ni masaa magapi. Na kanisani ni mada maigana. Mada maigana. Masaa mawili. Ni mada meni. And in fact, here we are very disciplined. You can see how you are sitting. Na hapa waweza kuona nidhamu tulio nayo. Waweza kuona jinsi ambavyo tumekaa. And you can come here and choose not to talk to anybody. Na waweza kuja hapa na uchagua kutosema na yoyo. Waweza kuja hapa kuchagua kutosalimiana na mtu yeyote. But sit there and worship the Lord. Keti pale uabudu Mungu ukiwa peke yako. Lakini tunakutana, naone turashemania, tunakula, tukali hapo. Right now in my neighborhood they had a party. Hata pale majirani wangu walikuwa na karamu. Nothing they were all there. Na walikuwa pale wote. Na wanakula na wanashangilia. Makali ya kama makubuya. Na najua sasa hawakuenda kanisa. Na tunafanya uabudu. Hata wewe wakati hatukuwa tunakuja kanisa. Ona wewe ndio karoka kaka nida. Inawezekana hata kwenu mlikuwa napata. Wote kwa nyumba mbona korokoa na maduka. Na mlikutana na watu na wakabulia hapo. Mimi nando ajili tu yangu. Hata mimi kwa company kuna company moja tulikutana. Ona nini mwe kilitwe mwe company mwe tushemaneti. Na tunakuwa huko tunazungumza juu ya business. Huko tukali na lakini hatutaki kukutana kwa kanisa. Tunaenda kushemania deni wa kanisa. May God forgive us. Mungu na atusamehe. Bwana asifiwe. Ndani ya mosho. Because if we don't meet in
kanisa. Hali za weza kutulazimisha. To meet somewhere. Kukutana mahali. I was observing a certain trip from India. Nilikuwa nikitazama vifungu fulani kutoka kule India. India now, India sasa, they are meeting in the hospitals. Wanakutana hospitali. Sometimes they are meeting, cremating the bodies of the other one in the streets. Wakati mwingine wanakutana wakichoma miili ya wapendwa wao mahali. And other times now they have, I saw another one, they have gone out on the street. Na nikaona nyingine sasa wametokelezea kwenye mitaa. Crying. Wakilia. Displaying the Bibles. Wakitoa Biblia na kuzionyesha. And asking God to save them. Wakimuuliza Mungu, Mungu tuwa. May God forbid. Mungu na atukane. That we shall be forced out. Ya kwamba tutatolewa. To go and meet. Kuenda kukutana. Under severe circumstances. Kwenye hali ambazo ni za uchungu. May God reinstate us. Bwana na atureje. Na tuwe na shauku. Na tukuwe na nyota. Ya kumtafuta Mungu. Wawe dakai. Bwana asifiwe. Bwana ni rogosho. I want us to take like 5 minutes. Ningependa tuchukue kama dakika 5. Na tuombe na tujiombe. Na tuhoe na tuhoe. Na tuombe watu wetu. Na tuhoe na adwaito. Kwa sababu katika kipindi hiki itakapo kutoka mwaka uliopita. Mtoto, nini wangi kilifu wiki ya COVID kuma mwaka mwitu? I'm a witness because I have been trying to learn after some people. Mimi nimeshuhudia kwa sababu nimejaribu kuwafuata watu fulani. Na nimeona watu wameamua kana kwamba hawatarudi kanisani. Na mimi nitakulia ndo mapenzi ya kimati ushoka kanisa hili. Kuna watu wamefanya kama wamebackslide. Kulia ndo mahali tetema karo ukime. Kuna watu hata wamepoteza hata nyumba zao. Kulia ndo matete kinya mishiki yao. Kuna watu wamepoteza imani yao. Kulia ndo matete mitikio wao. Na tumwambie Mungu tungetaka watu wetu. Na tuna gai mitu kwenda. We can claim our people back. Kuri ya ndo itu vingi manyo bayaka. Kuna spouses. Kuri ndo. Waume ama wake zao sasa hawana shauku ya kwenda kanisa. Nao kana anguri yao leo matini na nyota lege wao ni kanisa. Hata wanachukua excuses. Ona ni mwana mimi ya mwenda shilikuwa tio. Unajua nilikuwa tulikuwa tunazungumza na kijana wangu nikamwambia ya kwamba sababu when I was in primary school and even in secondary school. Bila jina na mwanaga kwa tukiangalia kama uga kukifanyika kitu na kuwe ya kwamba siku hiyo hatutaenda shule. Kukiki kiyo tunakuhanya ndihi mitu shumuru. Nilikuwa ninafurahi. Tulikuwa tunafurahi sana. Kwa kena mamungu. Kwa ni mta itani mwa hana mungu. Kukikuwe ya kutimutimutimu. Kukaikuwa wega. Unasikia mzuri. Kukaikuwa wega. Sijui kama kwa kwenu wabenzo ni kulikuwa na unasikia leo kesho hatutakuta shule. Unasikia mzuri. Wewe kwa mshu mtilivu kumbuka hiyo ni kero kingi. Ya yule hapo hiyo neno hiyo na maana hiyo ulikuwa unasikia hiyo ikiwa kesho hatutakuwa na shule unasikia mzuri sana. Let me see sincere people. All of us city water and it has also happened. Na pia imefanyika. And I want to tell you sincere. Na ningependa kuambia kuna watu wanasikia vizuri sana ya kwamba sasa kanisa zimefungwa sasa wanaweza kula marembo na hinda na kuruka ukaiwa wewe na sasa ilipotangazwa jana ikasema ame ni haraka sana ametangaza hadi sasa kaya taka na laini na unaanza wanasikia kama hai amekimbia sana kwenda hanyuki ya mungu shoki. It is good to be sincere. Ni mwenye mkono hii mungu kwali ya shagaruko kuronga iwe. Bwana asifiwe. Amen. Hebu tusimame tuambie Mungu atupe shauku ya kukutana kwa nyumba yote kwa kukutana na kumtafuta. Wao shimani ya. Just stand up on your feet. Lift up your hands. Wao kwa kama kuna iko. Na mwambie Mungu na unigai. Kai gaine nyota. Tuma nifanye
nipe shauku, nipe nyota, nipe cha, nipe kiu, nipe nyota ya neno lako, nipe kiu, nipe nyota ya kukutafuta, nisaidie ili nikutafute katika jina la Yesu. Niondolee mambo ya bure, maono mato na shughuli za bure, na shughuli za toho, na sababu za bure, shughuli za toho za kukunifanya nisikuje katika nyumba yako, kwenye nyumba yako nisikutafute wewe. Kwenda Bwana nisaidie, nani ndiye mwambie Bwana nisaidie, nani ndiye naja mbele zangu, toka mbele yangu.
We need them, Jehovah God, in your kingdom, in your presence. We need our family members in your presence. We need them, Jehovah God. We call them to your presence in the name of the Lord. We cancel any excuse, any fatigue. In the name of Jesus. We come against the spirit of reluctance. They are feeling reluctant. They cannot come. What may cause a shout? Bona tunaomba ya kwamba wameshatukuru. Katika jina la Yesu. Is there somebody you are missing? I want us to pray for those people we are missing in the house. Look around and mention as many as possible. Yes, if akina mama unajuana, atumia memoya ine. Baba Johnny, si unajua wazee wote. Yes, we are going to mention them. The chairman, you know all you are doing. Say, I can say you are there. Yes. So you know them. Yes. You know your friends. The worship leaders, you know them. Tunajua wale wanaoongoza kwa sisi. Can we come before the Lord and claim them back? Tuende mbele za Mungu na tuwaitishe. Mention as many as possible. Yeah.
We thank you for brothers and sisters. Tunakushukuru kwa sababu ya ndugu zetu na dada. Shall we take a moment and we pray against the spirit of fear and discouragement? Tuchukue nafasi na tuombe kinyume cha uoga. The Bible says we have not been given the spirit of timidity. Inasema kwamba hatujapewa roho wa uoga. And you know fear, na wajua kwamba uoga enslaves, inafunga. Fear, uoga is bad, ni mbaya. It puts us in captivity, na kuweka katika hali ya utumwa. Fear paralyzes. Uoga unapooza. But we are going to pray that may God give us courage. Lakini tunaomba Bwana atupe ujasiri. Can you go before the Lord and you pray for spirit of courage? Ya Mungu muombe roho wa ujasiri. Confidence to continue. Ujasiri wa kuendelea. Tuambie Mungu tumekataa roho wa uoga. Tuende tuendelee roho wa uoga. Tunakaribisha roho wa ujasiri. Tuende roho wa ushala katika jina la Yesu. Our MCAs. Tunaomba hata tukitubu dhambi za MCA.
Spiritual forces of evil in the heavenly realm.
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Praise the Lord. Bwana asifiwe. We are in spiritual warfare. Sisi tu katika vita vya kiroho. And in the battle, tu katika vita. You cannot win the battle unless you are strong. Na huwezi kushinda vita ila uwe hodari. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. I pray that we shall be strong. Ninaomba tuwe hodari. And we shall not lose the battle. Na hatutapoteza vita. Tuinue mkono useme mimi sitapoteza. Wewe ungejiko hapo. Sitakufia kwa uwanja wa vita. Bila dhini wake hao. Sema kama unamaanisha. Hata muondoleke kiasi. Sitakufia uwanja wa vita. Bila kiharo nikia bara. Nitakuwa na nguvu katika Bwana. Uone hinyadhini wa mwana. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus, praise the Lord. I want to mention seven things, just mentioning them. And this is the way we are going to live as a victorious life. When they received the power in Acts, in the book of Acts, things happened. And this is going to be the desire of each one of us. In Acts chapter 1 verse number 8. Katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya yake ya 8. He said, you shall receive power. Anasema ya kwamba mtapokea nguvu. When the Holy Spirit comes upon you. Akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu. And the power that we are receiving. Na nguvu ambazo mtapokea. Mighty power, ni nguvu zake kuu, that it comes through the Holy Spirit. Ambazo huja kupitia kwa Roho Mtakatifu. So what each one of us needs, kile ambacho kila mmoja wetu anahitaji, is the Holy Spirit, ni Roho Mtakatifu. Because the Holy Spirit is the energizer. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye atutiaye. He is the one who gives us power. Ndiye atutiaye nguvu. He is the one who makes us strong. Ndiye atuwezeshaye. So when they receive the Holy Spirit, in Acts chapter 2, katika Matendo sura ya 2, the Bible says, inasema, and I will repeat what I said on Sunday. Na nitarudia niliyosema siku ya Jumapili. The first thing that they received, kitu cha kwanza walicho, they received the power of utterance. Walipokea nguvu za kunena. Praise the Lord. Bwana asifiwe. They started speaking. Wakaanza kunena. And I pray that you will have utterance. Na naomba upate unene. And we shall be able to speak to circumstances. Tutaweza kunenea hali. Kwa sababu kuna nguvu katika usemi. Mitodo ni kuli hinyadhini washu. Maneno yako yana nguvu. Shumoshi ya mune ile hinya. Siwambie Mungu nipe nguvu ili niweze kunena. Ile mwanga ni hekinya ndegela. Ndipo unaweza kuamuru hata shetani. Tuko pamoja, mekamo. Kwa sababu the world is ruled by words. Kwa sababu dunia inatawaliwa na maneno. Even we rule the spiritual realm with the words. Hata katika ulimwengu wa kiroho tunatawala kwa maneno. Bwana asifiwe, madhani na mwisho. Ambia Mungu loose my tongue. So that I can take authority. Ulimi wangu nikachukue mamlaka. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Na sasa uanze kusema I am unstrong. Unamwachia kwa tena hii. I am healed. Nimehonu. I am an overcomer. Nimehotanate. Praise the Lord. Bwana asifiwe. The second thing, they received the gifts. Jambo la pili wakapokea vipawa. They received the gifts of the Holy Spirit. Wakapokea vipawa vya Roho Mtakatifu. Because when they received walipopokea nguvu, they received the gift of the Holy Spirit. Wakapokea na vipawa vya Roho Mtakatifu. And this gift, they come in a with their package. Na vipawa hivi vinakuja na kifurushi. Peter, who was a coward, Petero aliyekuwa ni mwoga, he stood up and started preaching. Akasimama na kuanza kuhubiri with authority, kwa nguvu na mamlaka. I pray that you will receive the gift of the Holy Spirit. Naomba tukapokee.
Na ni maombi yangu ya kwamba na wakati huu kila mtu akipokea nguvu Mungu atakupatia vipawa na karama za Roho Mtakatifu. Ati omugo mukira hinya ngai akamohe iheo shero. Na karama hizi zinafanya uende to the next level. Na iheo ishishi tumaga utika biwe. Tunaona wakati Pita na Yohana waliondoka. Yuko na hili ya Petro na Yohana maombi. Wakakuta yule mtu alikuwa kiwete miaka mingi. Kuna kiocho kile aliyotuleta hao miaka mingi. Hawakuwa na fedha, hawakuwa na dhahabu. Matiari na fedha na matiari na dhahabu. But they used the gift. Lakini wakatumia vipawa to raise that man. Kumuinua yule mtu. Bwana asifiwe. Bwana ni Mungu. So you receive the gift of the Holy Spirit. Ukapokea vipawa vya Roho Mtakatifu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. The fourth thing, he said in the fourth of the night, I can't remember. Jambo hilo lingi. They went out. Wakaenenda. Wana asipi. Praise the name of the Lord. Unajua kabla ya kupata nguvu. Matana ya nahinya. They were gathered in one place. Wakarete hando hama masha wakarete. They were fearful. Nimei ulietu wane kwe. But when they received the gift. Lakini walipopokea karamu. They went out. Wakatu. May the power of the Holy Spirit send us out. Na nguvu za Roho Mtakatifu zikatutume. And we lead the world with the good news. Tukafikia ulimwengu kwa habari njema. Bwana asifiwe. Magani ya Mungu. Sema tutaenda. Ugalitumwe. We shall go out. Metuku magara. We shall go out. Metuku magara. Praise the Lord. Bwana asifiwe. The third thing. Jambo la tatu. They preached boldly and defended the cause of the gospel. Wakahubiri kwa ujasiri na wakasimamia kupigania nchi. When they received the power, walipopokea nguvu, they preached with boldness. Wakahubiri kwa ujasiri. They were not intimidated. Hawakutiwa woga. Beleni walikuwa wametiwa woga. Hivi hao mbele ni meki nituwa mwaya. But they went out and preached. Lakini wakatoka wakaenda kuhubiri. These days kuna mambo mengi sana yanatia woga. Mahine ni maya hende maudu mengi muna maratu mwoyogia. Munajua hata kuna watu, munajua hata sasa kuna maturadations na mambo mengine. Na maudu mengi makini tuile na maudu. Wadao kunja na wanatuambia usipotoa buzi, usipotoa hii, usipofanya hili. Wadio mwana wakamanga tuila, utenita buli, utaliko, utagiko. And sometimes we are not bold enough to speak the word of God. Na mahida magitu kaha usha, mamuiga. But when they received the power, no hindi ya mamu kene. They became bold. Wakawa na wajasiki. And they spoke the word of God. Wakanena neno. With the boldness. Another thing they received, jambo lingine walilopokea, they healed the sick. Wakawaponya wagonjwa. Bwana asifiwe. Madhani ya Mungu. Chukua mikono yako na mna hii. Kwa hiyo kwa hiyo unaongoza si they were good. Wakaambiwa. And this miracles, na ya kwamba will follow you. And ishara hizi, you shall lay hands on them. The sick. Mikono yenu wagonjwa. Okurukwe hindi tulama tarahinya wakona ni. Ambia mwenzako, ikiwa kuna wakati unahitaji hii pala ya kuponya. Ukikurukwe hindi tulama tarahinya wakona ni. Si, tuko pamoja. Si useme Mungu. Weka mujiza kwa mikono yako. Kena shia mamu kwenye mkona. Eh? Ukiona mtu mgonjwa kabla ya wite ambulance. Atimona mtu mgonjwa utameta ambulance. Unasema kwa mkono wangu kuna nini? Muka wakini wano kwa mkakunya kini. Wana asifiyo. Wanda ni rogosho. Sema sasa nitaponya wagonjwa. Karibu ni kwa hanyo. Wakapu wataponya wagonjwa. Ya inga na mbe kwenye. Usikoje mtu. Duge chona mkono. Wanda mkono mwano. Ni mtoto sasa kuna mkono. Ni kuina hinya. Wana asifiyo. Amen. Sema nitaponya wagonjwa. Tutaponya wagonjwa. Kabla wafike hospital. Wanda nakina hospital. We shall touch. Praise the Lord. They healed the sick. Say we shall heal the sick. Because we have received the power. Something else. Jambo lingine. I don't know if you are young up. I don't know whether somebody is like it. They remained in the fellowship. To what final need?
Walikaa kwa nini? Kwa ushirika. Kwa ushirika. When they received the power, walipopokea nguvu, they had the power to remain in the fellowship. Walikuwa na nguvu za kukaa katika ushirika. I woke up in the morning and I became so disturbed. Niliamka asubuhi nikasumbuka sana mawazo. Nilipofikiri juu ya jambo hili, Hii ugonjwa wa COVID ni shetani mkubwa sana. Ugonjwa wa COVID ni demoni. Unaona ya kwamba inatutenga na kanisa, ikitukania na kanisa, na mtu akiwa mgonjwa, na mtu emoa. Hata wewe ukiwa rafiki yake ama relatives, hauhitaji kufanya nini? Na wewe umeonekana kwa wewe kuna watu wake kana wewe wa familia yao tunaendo huko. Tunaendo wewe tena. Hata president jana akasema ya kwamba hospitali zihakikishe watu wanaona na mtu mmoja. Tuko pamoja. Kwa hivyo ina isolate na unajua ukiwa peke yako unaweza kuwa haraka sana. Ila mtu kidukania nani? Na niombe na hedi ya watu wiwi kiwiko na tete hando wiwi. Usiende kanisani, kanisani. Hata sasa wale wanafanya kazi wanaambiwa mujaribu kufanyia kazi nyumbani bila mkeo. Mwanamke mwanakuntele bila kushi. Nimekuwa na wakubwa wangu wa wengine wamekuwa wagonjwa na hata mapastors. Na sisi hata kuwaona. Iko ndio naendelea kwa kumbukumbu mwana wa Kenya anaendelea kwa mtini wa utukata. Lakini wakiwa lazima niende ndio mama. Nikawasika. Si tuseme tumekataa. Tumekuwa. Tutakuwa na ushirika. Praise the Lord. The power of the Holy Spirit will bring us. Mungu za Roho Mtakatifu zitaturejesha katika ushirika. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Another thing, jambo lingine. They prayed together. Wakaomba pamoja. And they did what? They prayed together. Waliomba pamoja. Walipata nguvu wakaweza kuomba pamoja. Atimani rehinya makiajia kuhoya kaha. May God help us to pray together. Mungu atusaidie tuombe pamoja. Nilisema ya kwamba kuna watu wameona kana kwamba sasa hata hawahitaji wengine, they can pray on their own. Kuria ndo mara mbili ta makaraba tana ndo ali ngiwa na mama yake mareka. But I pray that we shall pray together. Lord rao ya tuhoya yetu. Bwana asifiwe. Then the last thing, then, mwisho kabisa, they were feared. Waliogopa. Hey, waliogopa. When you have power, hindiya unapopata nguvu, people will fear you. Watu watakuogopa. But if you don't have the power of the Holy Spirit, kama una nguvu za Roho Mtakatifu, if you don't have this power, kama hauna nguvu hizi, people will not fear you. Hawatakuogopa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. We shall receive power. May you receive this power. Okay. His, so that you may be able to continue. Let's start up on that. We want to finish our this our first service. And probably those that can wait, we're going to have another service. But stand up on your feet. And I want to pray. And you can pray that wall. You might be there and you need a special prayer. Where's a woman going to my head? You'll be mine. In the dark, you're going to be mine. Jeff, you're going to be mine. And I'm going to be mine. And I'm going to be mine. You need a special prayer. And you'll be mine. Anybody who needs a special prayer, thank you for those. Just take a step and come here. Yes, those that need prayers, just come here. We're going to maintain distance, but if you need a prayer, just come forward. Let us pray together. Anybody else who needs a special prayer, we can pray for you. Might be having a relative or somebody. And we're going to pray for them. Waweza kuwa na mpendwa wako ama jamaa yako na pia tutawaombea. Tuinue mikono yetu tunapokumbuka ndugu zetu. Tuombe kwa maana tutakikana na Mungu. Baba, katika jina la Yesu.